Guys, your boy Bashtube here. Welcome back to another best of a video. Today we are back with an amazing episode, an amazing game, Rumbleverse. I know the last video was amazing, saw me win, saw me do things I wish you could do. I don't know what I'm saying, but here we are. So yeah, I wish you enjoyed the video. Leave a like, comment down below. Rumbleverse. You know, I'm joined by Toonior. So yeah, let's get right into it. What is Kafresh Bila Shida? Yes. Yo guys, Abdallah Lakinjana na kutext when you found Matarao. It's your boy Abdallah, say my hi, but say my hi. It is me, Tunia, the goat. Nakutext to siku, wajibu sasamba, kwa wangala nini? Ah, walai naingia Minecraft na vitikio, na shaga sasamba sa usiku. Na yo, squadier. Ata, likuwa niko peke yangu survival. Okay, Abdallah, but msame. Sobra. Shaga nakala video. Some heavy hitters in today's game. I think we're in for a treat. Oh, for the TV, Adala. Say your monitor. Mina, lakina padalo no TV. Apia na balembe la. Eh, wa ko ingi ma pro play o ke wa na. Spia! Asante! Spia green abo. Hey! Hey! Pele ka kule. Tena. I don't know it either. Mari nori. Mari vai po si dio. Ah shit, in ambos. I revive you, shit. Moja shambwaga. Ah, kuna mtu ni. Shambwaga wewe. Asha enda wewe. Hakuna kule chini. Ah jamaa, we are the pros of this game. Kama vipi? Shapo. Yule pale. Sasa. Ah. Afikiria nini hapa? Pija mtu. Usiogope, si ma pro player. Ubaya onyeshe kills in that. Ubaya onyeshe kills in that. Tenzeko. Onyeshoko mwisho. Ah, tuweze naye bashama. Atwe si wakali. Ah, the best pro players in Kenya. Mm. Kabisa. If you wanna see me play with the other people, if you wanna play with me, or you wanna play with us, we'll do creative matchmaking. Creative matchmaking. Zekana, kia mwala hiko. Nenda uko. Almost speechless! What an awesome hit! What? Come on, Jantana, pijan! Oh! Yeah. Pass me one, pijan, I'll join game. Nakalan na ship mo, nakalan na kuya ko sa idea, na ship. Uy, apa already ni Mshin? Siya mo, ha? Nice. Pijan sphere, ade di upi. Uy, pijan, nenda upo. Kuna mwingine huko hapo. Allahu Akbar, neshe. Peleka huko. Amka, asante. Niko leo utafanya hivyo. Nakusoma bro, nakusoma Squid Game. Peleka huko. Na kama 7 kills, mimi peke yangu. Badala ya afanye kitu. Ai, ndo aje anachukua kills zangu bashama. Ah, asa kwa alia nje kukusaidia. Wazalia oh. Uwe mwingine. Dead. Jadi. Shika tena. Sante. Mwingine jo. Nenda uko juu. Nishampija kuna mwingine. Eh, Abdala. Ah, wapigana na watu. Eh, na bomba spia sasa hii. Wewe. What? Naenda Abdala uko wapi? Ah. Janampia. Ah! Nasema mara 20 kuna watu. Wamba ninakwambia. Alikuwa anapigana na watu. Umeona alikuwa anapigana na watu wani. Hakuna mtu lakini uzuri kwa. Nice. Uwe hapo iwani. Ah, nipija wa super mode. Kuna mwingine. Asante Abdala, pige tena. Ataruka na ngumi. Shade ndi ule. Molten Cindy. Mangina ya mazake siku ula. Chika kuku. Yule ya kibia. Mbele yo gaya. Ah, yuenda kumrevive. Ampanda juu. Yuenda kurukai vichu. Apa dah?
That's it, yeah. Unless you open up. Around the hook. See you. Under the way, Jamal. Now I can chupa chagri, man. I can wear. Akuna cause more shot, Rafa Kamata. Nadia. Check, I chupa chupa chagri. Nadia. Chicken is everything into a black man's life. I'm gonna pick up the shots. Happy boy. I'm trying to go to. And that be. Ah, says he kun. Ah, nipigyo ka tinam shika man. Shika jua hewa. Yes, ni kweli. Unapigyo wa mdogo. Ah, nazacho. Ya mam, shenzi kweli unapigya na hasira. Ah, now go, Sarabsa. Hey! What? And do that, I can smile, man. I'm doing the shower bed, I can smile. Shannon, well, it's your boy Bashtube on the first game with Abdallah. I'm a pro player. Ah, true, yeah. Unanga eliminations. Yeah, 10 eliminations. Nice. Midnight. Tuna 10 eliminations, mi peke yangu, Abdala, shajua tena mapo wake. Nice. 11,000 damage.